mchafu wa mtiso. Nimefika. I'm a changed man. Changed man. Yes. Nimetoka what we call men conference. Hey. Men conference 2020. Changed. Hadi umefundishwa kizuri. Yes. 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 Hii mwaka ni wanaume. Hii mwaka ni wanaume. Umetuzoea. Kama wewe, ata, sana sana wewe, umenizoea. Yes. And hii ndio mambo ambayo tumevunjwa. Eh? Mlikuwa mnasoma? Sikiza. Kitu ya kwanza. Kitu ya kwanza. Mwanaume ni final. Mwanaume man is final. Kama hapa kwangu, yona ndiye final. Nikiwa na pesa, sina pesa. Ni mpesa na nje mpesa. Mimi ndiyo final. Matthew. Oh, sorry. Number ile. Number two. Mwanaume ndiye kichwa. Iyo tu si unakuaga kichwa. Iyo, ifugezie. Kauka habita na 100%. Mwanaume ndiye kichwa. Aithukuma, ashao thukuma. With money, without money, mwanaume ndiye kichwa. Number three. Umetuzoya sana. Nimekuwa empowered. Yani, niwo, ndongiju. Number three. Mwanaume anaweza kuoa bibi mwingine bila kukuuliza. Without consulting you, I can marry. Ni mbeza na ndembeza. Iyo ilikuwa na kura ngapi? Iyo ilipita. Isu ibetie 100%. Asi. Taimu unaona venga. Nini yo? Kupenga chao. Isu yotoa na muno isu. Yesu tumefuata Solomon. Solomon alikuwa king na Mungu alikuwa anampenda sana. Sisi tunafaa kuwa kama Solomon, we are the king. Unaona? Yes. Ndio asiamiwe chongoa na huyu yes. Kaete ba yule. Number 4. Na hii usikize vizuri sana. Tuko na court yetu. We have men court. Yes. Wala wanaume wamekaliwa sana sana wewe. Kwa hivyo tuko na koti ya wanaume. Hii maranga anajua hii. Hiyo ukila nyoko unaletewa mbasha, barua, summon letter. Kwa nini unadharau yona? Ni kiumbudia ile akilunda. Tuko nayo. Na because of that, sikiza hapa. Hii nakupea hii. Hii uweke hapo kwa shingo. Ukikosa. Na kuna ingine. Kuna ingine. Au kuandika ulisaa. Hiyo si kuandika. Kwanza hiyo ilikuwa ya maana sana. Mwanaume akikoa unaitika. Akikoa kama saa hii. Why? Hiyo. Nikikoa unaitika. Kuanzia leo. Ni mbesa na ndiye mbesa. Hii shika hii. Uweke mahali pazuri. Kanga yeye ndio alikaa ulo. Yes, and uweke. Kama yeye. Yes, na ushike mfuko. Kuna koti. Yes, na ushike mfuko. Uweke hapo. Yes. Na ukuje na chakula. Sawa. Utanjua mimi nani? Utanipata hapa. Yes, men conference resorts. Ndio hizo. Yona. Yeah. Kakabu. Piga magoti ama uamue kuisha. Niki, kwani kokoneka? Nataka uniambie leo nani alikupa ruhusa ya kwenda conference? Unajua Mailo ndio alinipigia simu. Mailo akaniambia kuna mkutano tunaenda. Ni Mailo. Nataka nikuulize maswali. Umenipa rules. Nimesikia ukiziita hivyo. Malaku. Nani ununua chakula kwa hii nyumba? Kabo. Nani ulipa hapa rent? Kabo. Nani ulipa school fees? Kabo. Unafanyaga nini? Weka hata. Nuwe se, Mailo ndiyo amenuwe kwa kwa imix. Mimi su... Nuhigazi, yata wate! Unenga ito thangu. Uingazi ya ni miau. Kwa kiuna ndo koa, undagiyo nukuta. Kamu? Kamu? We! Ndisa lucha yu nasa kuwa kudhika na kudhela. Ekanivi! Italia, imwe one! What?
conference ba? Fiaku. Nikole ba anu ndambua. Unaniambia conference nini? Mwanaume si trouser, mwanaume ni matendo. Eh? Are we together?